Alaikum. Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuwezesha sisi sote kuwa wazima wa afya. Hapa kama utakapoangalia niko shambani. Shamba humu kuna miogo, miogo mingi. Miogo kweli, miogo mingi kutosha. Lakini miogo hii ili niko kwenye shamba langu mimi mwenyewe. Mimi ni mkulima, huwa nalima. Nalima shamba na nafanya kazi zangu vizuri na natibu watu. Ndio uone kwamba Dr. Sharifu ni mzuri sana. Na nafanya hapa niko shambani kwangu kama unavyoangalia. Lakini hapa leo nimewaletea faida ya miogo na miti yake. Kwa miogo ni dawa kama ulikuwa hujui. Miogo hii kama unavyoangalia mti huu wake huu ni dawa nzuri sana. Wewe unaona umetupiwa majini. Unajua kuna watu unakuta amepigwa majini uchawi. Lakini kaenda kwa mtaalamu akamshughulikia na akamtengenezea, lakini bado hali ni ile ile. Akifika nyumbani ndani ya muda mdogo hali inarudi kugua, anaanza ugonjwa ule ule. Unaweza ukatumia miti ya muhogo kuza ule uchawi. Pia unaweza ukaitumia kumsha mtu mwenye matatizo mabaya ya kichawi. Pia unaweza ukakata fingi zake, pingi kama 7 na ukazigawa katika makundi inavyotakiwa. Baada ya kumezigawa unaweza ukamuondolea mtu uchawi, yani kumzindua mtu na ukafanya dawa ili kamate kwake. Ni elimu ndefu na sitazungumzia sana huko. Pia tumia hii miti ambayo unazungumzia, unaweza ukaya hiyo muhogo kwa ajili ya kinga. Kijiti chake chenyewe hicho kikikata kama mfukoni ni kinga tosha, na kuna mtu kukuloga. Hicho ni kiti cha muhogo. Ukiwa nacho mfukoni tayari hapo una kinga. Ukachukua kiti cha muhogo na ukachukua na mti uliopigwa na radi. Kuna mtu unakuta mtu umeanguka. Mimi ninayo miti ambayo imepigwa na radi. Unachuna pamoja na unafunga, unaweka mfukoni kwako. Hapo nakwambia ndugu yangu, hakuna mtu kukuchezea wala kukuloga. Pia unaweza ukachimba ukachukua kijiti chake kwa manuizi vizuri, ukaweka mkononi kwako, ukafunga vizuri na ukatembea. Kama kuna wachawi utaanza kuwaona, kama kuna wanga utawaona. Hiyo ndio maajabu ya mti wa muhogo. Mti wa muhogo huu pia una matumizi mengi kwa wale ambao nguvu zao hazifanyi kazi, yani maanisha wanaume, mzee wako hayuko vizuri, basi tumia mihogo hii, chemsha, unatumia kula, utapata nguvu vizuri na utafanya kazi vizuri ambayo itamfurahisha mwenzako. Hayo ndio matumizi ya muhogo ambao ni mti wa muhogo huu kama unavyoona. Na nimeona niwaletee ili na wewe ufaidike na ili ukautumie nyumbani kwako. Ujue unaondosha uchawi na unafukuza majini mabaya. Pia ni dawa nzuri sana, ni chakula tunatumia kula. Lakini miogo hii kwa aina mbili. Kuna mwingine ambao unakuta ni mweusi na mwingine unakuta uko katika rangi kama hii. Basi hiyo ni elimu nimewapatia. Kwa atahitaji masuala ya tiba au dawa au kushughulikiwa, anaweza kanipigia katika namba zangu za simu 0745382890, 07453890, au WhatsApp akaingia akaandika alama ya kujumlisha pale plus kaandika 2557453828. Namba zangu hizo unaweza kunipata, au kwenye grupu langu Sharifu utapata pale wameandika tiba asili, unajua tayari ni mimi na utaungwa na utaweza kujifunza vingi. Au WhatsApp Tibakari, utajifunza vitu vingi popote ulipo, uwe nchi mbali, tunashughulika na tunafanya mambo mengi na dua kwa ujumla na dawa zetu popote pale ulipo. Hii ni elimu ambayo tunawapatia ili mjifunze na muweze kujua vitu mbalimbali. Kama na mgonjwa wako ana matatizo kwenye familia au kwenye ukoo, amehangaika huku na huku, ametibiwa huku na huku, lakini bado hali ijawa sawa, kwa uwezo ambao Mungu kanijalia, bahati nzuri nina uwezo wa kumsaidia mtu kama huyo na akapona, hata kama ni miaka 10. Hali ni hiyo, kwa uwezo ala na hali itakuwa nzuri. Basi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yetu hapa nimewaletea dawa moja inaitwa kifunga. Hii dawa inafunga maswala na inafungua. Inaitwa kifunga. Mizizi yake hiyo hapo. Hii hapo. Kama unavyoona ni kifunga na kufungua. Na pia tena ni kinga. Hii kijiti kichukua mzizi wake huu. Uona huu mzizi. Ukakata kidogo kwa manuizi kwamba wewe ni kufunga. Nafunga kila mchawi asinione, mbaya yote anayenitafuta asinione katika hali hii. Na kweli ukiwa nao katika mfuko wako, nakwambia uwezo ukalogwa na mchawi wala dawa yake yote kukuona wewe wala mbaya yote. Hiyo ndio kazi yake. Alafu matawi yake anikwambie. Onyesha hapa. Ukiyachukua matawi haya, ukiyachukua matawi kapaka hapa hivi. Unaweza kapaka kwa chini. Kapaka. Utaona vizuri hapa kuna rangi nyekundu. Au nikapaka katika vidole vyangu hivi. Kama unavyoangalia unapaka. Vidole vyangu unapaka. Paka. Unaweza kuona rangi nyekundu inabadilika, unaona? Sasa hii rangi inabadilika hii. Inabadilika na kuwa nyekundu. Hii ni dawa. Badilika katika vidole vyako vinakuwa vyekundu. Kama unavyoangalia vidole vyangu vimekuwa vyekundu. Sasa jiulize, wewe mti unabadilisha mikono inakuwa mekundu. Una maajabu sana huo. Ukijipaka kama unaenda sehemu, wewe ni binti au wewe mwanaume, sana sana binti, niongeleze binti. Ukijipaka mti huu binti mwanamke au binti ambao hujaolewa, ukapaka kwa manuizi kwamba naenda sehemu fulani au kwa mtu fulani nitakachoongea naye nielewe. Na ukweli ukienda naye kuongea jambo atakuelewa haraka na atakusikiliza. Na atakuelewa mpenzi wako unamuomba hela na kuwa mgumu. Ukipaka dawa hii ukienda kwake lazima atakupa. Kama ni pesa alikuwa ni mgumu wa kutokupa, ilikuwa mnakaa naye lakini anakuwa ni mzito kutokupa, ile ukienda anakuambia kesho jipake hii dawa, ukienda atakupa hela unayohitaji. Na pia mti huu kama nilivyowaeleza ni kinga nzuri na ni dawa nzuri sana ya kuoga, kuondoa mikosi balaa, na ni mti ambao unafunga maswala na unafungua. Sasa kama nilivyowaeleza, hii ni dawa ukihitaji unaipata kwangu. Kufunga, inafunga wachawi, inafunga watu wabaya, na pia ni kinga kuwa nayo mfukoni kama nilivyoeleza. Na pia tena ni nzuri, unaweza ukapaka kama rangi au ukafikiri ni kitu fulani rangi umejipaka kwenye mikono yako, lakini kinawa tu imeshaisha. Ni dawa ya maajabu na ina nguvu. Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mpendelee kufuatilia katika YouTube yangu, naandika Dr. Sharifu. Namba zangu za simu 0745382890, 0745382890. Ukiwa na tatizo lolote la kinga, la mapenzi, lolote na kuhangaisha, basi nione au nipigie simu kama nilivyokutajia hapo mbele yetu. Naona kuna katani na hilo lina kazi nyingi, na hili ni la polini. Ukichukua katani hilo, ukachukua mizizi yake hiyo hapo, ukaitoa, ukachemsha. Kama una kaswende, una kisonono kibaya kinakusumbua, dawa nzuri ya kuondosha. Unatumia kikombe kimoja asubuhi na jioni, na hali yako inarudi vizuri. Na ni mti wenye maajabu. Huo mti unaweza kutengeneza nyoka ukamtumia, na ila nitawajuza siku zingine, lakini inshallah rizika na machache niliwapatia. Niko polini leo na nawaletea mavitu mazuri na nawaletea mambo mengi. Uwe na jamaa yako, rafiki yako ana shida mbalimbali, basi wasiliana na mimi, usipate usumbufu wala shida yote. Mwenyezi Mungu awabariki. Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Anayewaletea somo hili anaitwa Dr. Sharifu. Leo analeta somo lingine kupitia ukurasa wake wa YouTube au kupitia ukurasa wake ambao unaweza kupata pia Facebook. Pale ukaingia ukaandika Dr. Sharifu tiba asili, na ukaweza kupata masomo mbalimbali tofauti. Basi leo amependa awaletee somo zuri, na amependa awaletee elimu nzuri, na awapenda wale wafuatiliaji wote wanaofuatilia vipindi vyake, wanaoendelea kusubscribe, wanaoendelea kushare na wengine, wanaowajulisha na wengine wakapata msaada kupitia kwake. Basi leo nimeleta somo zuri linaweza likakusaidia wewe na familia yako kwa ujumla. Basi leo nimeleta mti ambao unauona hapa ndugu yangu, umejilanda juu, umejitanda huo hapo. Mti huu unaokuonyesha mbele yangu unaitwa kitanchagwa. Kitanchagwa ni jina linalotumika kuita Kisukuma
Kisukuma tunauita kitanchagwa. Kitanchagwa kina matumizi mazuri na mambo mbalimbali mazito. Basi leo nakupa faida yake. Inatumika kufanya nini? Inatumika katika shughuli gani? Kitanchagwa kinatumika kinga ya kuzuia mchawi, mtu mbaya asikuroge, mtu mbaya asikuchezee. Kama wewe unasumbuliwa katika nyumba yako na wachawi, usiku wa ulali, kuna wachawi wanapita juu ya bati wakati wa usiku, unasikia paka zinapita juu ya bati, unasikia paka zinalia katika nyumba yako, unasikia paka zinalia kama watu, unaweza ukao umekaa ndani unasikia kama ni watu wanalia au mtoto mdogo analia, kumbe ni paka wa kichawi wanapita katika maeneo yako na kuletea matatizo katika mji wako. Pia unaweza kukuta buni kila kukicha anakaa katika miti au karibu na nyumbani kwako. Basi buni sio mzuri sana. Akikaa katika karibu na miti yako, hiyo ni elimu usiyoijua, basi ujue matatizo yataanza katika nyumba, mikosi itaanza katika nyumba, watu mtakuwa hamuelewani, pia hataleta madhara makubwa au msiba unaweza ukatokea. Huyo ni buni. Buni sio mzuri kuya katika nyumba yako. Pia ukisikia vitu vinatembea katika nyumba yako, basi jua unachezewa na wachawi. Basi utakuwa ni mtu wa mitihani, utakuwa ni mtu wa mikosi, utakuwa ni mtu wa mitihani. Mambo yako yote yatakuwa yamevurugika sana na yatakuwa ni machafu. Bila kujikinga, bila kuweka kizuizi, basi wataingia na watakuletea madhara. Ndio maana unakuta watu unalala usiku, umeamka umechanjwa, umenyolewa nywele utosini, umenyolewa nywele au kwenye kidevu, basi jua dawa ipo. Ambao umenyolewa nywele yote, basi dawa ipo ambao unaweza ukawekewa ile sehemu na ukarudi katika hali yako vizuri na nywele ikaota. Basi ujue unachezewa na wachawi katika nyumba yako. Basi kitanchagwa hichi kinatumika katika kinga. Ukakata kidogo kamzizi kake ukaweka mfukoni ukawa nako, ni kinga nzuri ya kuzuia wachawi, pia ya kukuepusha na masuala mabaya ya kichawi ili usiweze kuchezewa. Pia inatengenezwa ukichanganya na baadhi ya vizimba, ni miti mingi ambao ni miti inapitisha njia, inakatisha njia, mti uliopigwa na radi, nitawaletea somo hilo. Pia vitaweza kukusaidia ili usipigwe na mchawi au kuharibiwa na mchawi masuala yako ya kazi, pia kukinga katika biashara zako ili zisivurugiwe na watu wabaya wachawi, pia kuzuia mji wako usiingiliwe na watu wabaya na wachawi. Basi jua dawa ya kitanchagwa inaweza ikakusaidia na ikakukinga na familia yako kwa ujumla. Pia hapa unaona huu unaitwa ni mti unaokamata, yani ni mti wa miiba. Mti huu una mambo mazito. Kiutengeneza una uwezo wa kuzuia mchawi, una uwezo wa kumzuia mtu mbaya atakayekuja. Kama mtu ukiuchanganya na baadhi ya vizimba vizuri ukautengeneza ukaweka katika nyumba yako, basi utazuia mtu kuingia mbaya. Haya ndio maajabu yake ya mti huu. Basi kitanchagwa hichi pia kinatumika katika masuala ya kuvuta mvuto. Unachimba vizuri na kuja na maziwa yako, unapulizia vizuri, tengeneza vizuri, unakuwa sasa unatumia kuoga. Hii dawa inakusaidia pia, ni dawa nzuri ya bahati, dawa nzuri ya mvuto, inakusaidia na mambo yako yanakuwa ni mazuri. Huo ndio kitanchagwa. Basi unaweza kanipata katika namba zangu zile zile za simu, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Hizo ndio namba zetu za Dr. Sharifu. Unaweza ukamkuta au ukampata wakati wote na ukafanya mawasiliano na akakusaidia tatizo lote, iwe ushauri chochote kile. Basi endelea kushare na kusubscribe ili uweze kupata masomo mengi, au gonga kengele hapo, utapata vitu vingi. Na Mwenyezi Mungu awabariki kwa uwezo wake na kwa nguvu zake. Basi Mwenyezi Mungu atawapona na mtarudi katika hali yenu vizuri.